Sasa nafikiri tuko tayari. Leo ndio siku rasmi ya kumsurprise mama. Sawa? Sawa. Ndio siku ya kutambulisha rasmi nyumbani. Sawa? Sawa. Ngoja tujiandae. Tuondoke. Sikuje. Nakuja. Si nani anagomba? Yaani mimi kama maajabu enjo. Si uni aliyokuwa anagonga? Hamna bwana, wenda mlango limetungisha. Ah, hapana, ile ilikuwa ni hodi. Wewe mara tatu. Lakini achana na itondoke. Sawa. Ah, twende kwa mama. Karibuni. Asante mama, tumeshakaribia. Karibuni sana wanangu. Asante sana mama. Kiukweli mama, mimi nilikuwa nimezoea kuishi na mwanamke. Sawa. Na hapa unavyoona tumevurugana na mke wangu mpaka ndoa imevunjika. Ushaona? Sasa nimekuwa napata taabu sana mama, sio mpaka niwe nakuja hapa kumsumbua nani Datamara kila siku, kila wakati. Oh, chakula kipo sio nini? Inakuwa sasa huo ni usumbufu na isitoshe mimi na kwangu. Sasa nilichoamua kukifanya mama, mimi nimepata mwenzangu. Sawa. Huyu anaitwa Angel, ni mchumba wangu mama. Siku zinazokuja hapa karibuni tutafunga ndoa. Angel, naomba ukutane na mama. Jisikia uko nyumbani mwana. Karibu sana eh. Karibu sana mwana. Nashukuru mwanangu kwa kuniletea mama. Asante mama. Jamani nashukuru. Nashukuru ndo mchumba ambaye nani tunatarajia kufunga ndoa. Ila tuna mambo mengi sana. Ndio maana hata tumekuja ghafla. Sio akaji sana. Natamani. Hapana. Kawage maji. Unaona? Kwa sababu ndio tumekuja ghafla nani sio kwa mama. Sisi sio akaji. Haya mama, sisi tunatoka. Sisi tunatoka ndio. Eh, mwanangu. Karibu sana mama. Mbeta siwasindikizi mwa mungu inauma. Mbeta siwatumi. Kabisa nisubiri kwanza mfike. Nianze. Karibuni. Asante. Karibu. Asante sana. Namkaribisha mgeni, wewe mwenyeji. Stable. Ka stable.
aise, kumbe kuna wageni hapa. Sasa hivi. Bwana, kiti kwanza. Na wazungu wako wamekuja na wazungu? Eh? Usizungu bwana. Bwana Amalo karibuni sana. Asante ndugu yangu. Asante sana. Jamani mimi kwa kweli kilichonileta sina mengi ndana. Baada ya kupigia simu kaniambia ni wapi huko nataka kutoka. Lengo ilikuwa ni kuja kumtambulisha mchumba wangu. Ndio. Na kama unavyofahamu nilikuwa na nishagoya kuishi na mtu. Siwezi nikakaa bila kuishi na mtu. Ni kweli. Ndio maana baada ya kumpata mwenzangu hapa haraka haraka tu nikaona ngoja nianzie kwa ndugu zangu hapa fast tuai funga ndoa. Kwa hiyo Angel anaitwa Angel da. Steve ndio anaitwa Angel. Naomba nani umpe mkono dada yangu pale. Karibu. Asante, nashukuru kuwafahamu. Karibu sana. Hongera. Asante sana. Karibu sana. Sasa jamani mimi naona kitu kimoja. Ndiyo. Tuache kidogo tu. Toke kidogo ndani pale ili tutete baina yangu na dada yangu hapa. Ili tujue tuna weka weka vipi mazingira ili mambo yaende sawa. Pati kidogo hata. Sisi sio wakaaji. Hata wengine mtajenga baadaye. Sawa. Ndondoka kwa sababu hapo penyewe dada kaniheshimu. Subiri tuingie ndani angalau hata mpate chochote kwa kweli. Hapana. Hata maji tu huyu ni mgeni. Niambia tuje baraka. Hapa dada mwenyewe kaniheshimu. Baada ya kuongea naye, mimi nilikuwa nataka kutoka. Naomba ufahamu kitu kimoja. Kama nilivyokuambia huyu ni rafiki yangu anaitwa Steve. Na yule ni dadangu anaitwa Lilian Asio. Ila kwao ni la kwangu. La kwangu ni la kwao. Unaona? Heshima. Kiukweli tunashukuru Mungu. Ametubariki. Ametubariki tunaheshimiana. Linalomshinda mama kule lazima walipe. Linalowashinda lazima mimi nilipe. Kiukweli hata tutakapokuwa pamoja naamini kwamba Mungu atatubariki. Tutaishi tu vizuri tu mama. Kwa lote gumu tutaishi. Sawa. Kwa hiyo mengine mtajenga baadaye. Kocha msingi sisi acha twende ili nimwachie dada nafasi aweze kutoka safari yake. Basi sawa. Mimi acha nikachukue viatu niandae ili wasilikizeni kidogo. Hamna rafiki. Ah ya. Hey, haya. Karibu. Ah. Unatakiwa uje. Sio tena Kamalo kakuleta, umeshajua njia. Kuwa huru. Asante. Maisha hakuna mwanadamu anaweza kuishi peke yake. Naifahamu hiyo. Hivyo basi. Mimi na yeye nimeamua kukufuata kwa ajili ya kukuomba. Mimi nimeshakuwa mke wa Marlon sasa. Natambua nimemkuta Marlon akiishi nanyi vizuri tu. Kutokana na hilo, nimekuja kuomba na mimi niwe mmoja wako. Kwenye upendo wenu huu. Maana naomba nipate nafasi kutoka kwako niwe kama ndugu, shoga, dadangu mlezi kipenzi, mshauri wangu na kila kitu kutoka kwako. Usijali kumshinda. Tuko pamoja. Chako changu. Changu chako, tutashirikiana kwa shida na raha. Kweli.
Kweli, sasa kumbe kwa sababu gani? Maana natambua tangia mwanzo mlivyokuwa mnashirikiana na Jeni. Sasa leo ukiniambia tu rafiki hali haraka haraka usijali. Bado naona chembe chembe za Jeni zipo. Huo ndio wivu wako. Usijali bwana. Tuko pamoja. Jeni kama Jeni aliharibu mwenyewe. Aliondoka mwenyewe. Hajalazimishwa na mtu, hajafukuzwa na mtu. Maamuzi ya kwake mwenyewe. Sasa nitakaa namwaza Jeni, nitamwaza ili yeye sasa. Basi ninashukuru sana. Kaka Mwala ameamua kukupenda wewe sasa hivi. Kama akakupenda yeye wewe, na mimi nitakupenda. Sasa kama akakupenda mimi nitakuchukiaje? Usiwaze kuhusu hilo. Yaani ni hilo. Yaani nimewazua. Siwezi nikaenda tu nikaparamia familia za watu ambao siwajui. Ni kweli. Na nyinyi mmeishi muda mrefu. Kwa sababu kungekuwa na tatizo lolote, Marwan asingekuwepo kwenu hadi leo. Nashukuru sana kwa kuwa umekuwa yaani mwelewa. Unajitambua. Umeona? Umejiongeza sio niseme. ni kweli, yaani ni vizuri. Sawa. Na umefanya jambo la maana sana kwa sababu unaelewa kwamba watu wanatakiwa uishi nao vipi. Niambie. Kanizunguka. Nikuzunguka ili wewe. Okay, nuka sisi tunakaa. Asante. Hata usijali mzangu. Tuko pamoja. Beba kitu. Kazi yetu tunaenda vizuri. Marwan ameshaingia ndani ya hema yetu. Na ili kurahisisha kazi, inabidi umpelekee pesa hizi. Kisha yeye ampe Marwan. Tuko tunaweza pesa. Sawa mama. Tutafanya kwa haraka iwezekanavyo. Hapa ninaamini kila kitu kimekwisha. Hakikisha unampatia hizi pesa, unampatia ili kukamilisha kazi yetu. Sawa, nitafanya hivi kama Malkia alivyoniagiza. Siamini kwa kweli. Yaani siamini? Ndio uamini. Au niko kwenye ndoto? Sio ndoto. Sio ndoto. Ni mimi. Asante sana mimi. Asante sana. Tuachane naye. Hizo pesa nilizokupanga kufanya nini? Pesa ulionipa ni nyingi. Nategemea kwamba katika hizi wilaya tatu hizi naanza na Temeke. Kwanza nanunue hiki kijumba. Nanunua alafu naishi hapa. Sawa. Hilo la kwanza. La pili, nyumba ya Ilala tunaipangisha. Ina maana inakuwa inafanyaje? Inaingiza pesa. Hapo. Ila hii yule mzee yule alipokuwa ananiletea jeuri ile tunaimua alafu nakaa hapa. Sawa. Lakini hii ya Ilala tunaipangisha. Sawa. Alafu namalizia Kinondoni. Na Kinondoni? Kinondoni. Kinondoni nako tunanunua nyumba. Shamba tunapangisha na shamba ndio. So ni sawa kitu kingine. Kipi? Gari. Gari bwana mimi sina mzuka nayo. Sawa. Kwanza linaharibu mafuta, alafu kingine pia ninalo. Hata kama pesa. Usiniambie utaweza kutembea kwa kutumia daladala wewe? Nitatembea kwa sababu gani ujue? Mimi nikikaa kwenye gari zaidi ya dakika sio 20, sio dakika 20, 10 naanza kutapika. Sasa wewe unapendeza kwa nikijitapikia hapo tuko njiani. Si bora hata angekuwa mabodaboda ingekuwa kidogo afadhali. Nzuri. Eh, gari ya gari kwa chama na gari mimi si mimi bwana, nyumba zinatosha. Sasa, ndiyo. Naomba nikuombe kitu. Ndiyo. Uwe sikiliza. Usiseme niombe. Sema nikuambie kitu. Niambie.
naomba usisubutu kurudiana na mke wako. Sikiliza mimi. Kama ukitaka niuzike, yani ni mke wangu. Sitaki hata kumsikia. Sijui habari, sijui kusikia ndani ya nyumba hii, sijui tena, sijui jeni, sijui nani. Yani hapana. Sitaki hata kumsikia, hata kumuona. Wala kuchangia naye chochote kile. Mimi nakwambia hivi. Jeni huyo aliyekuwa mke wangu, hata kumsikia, nikimuona hata njiani anapita hivi mimi na yeye. Amini mimi. Ningine. Usisubutu kushea mahusiano na mwanamke yeyote. Najua ndio unanichekesha. Sawa. Kwa sababu gani mimi nasema unanichekesha? Sasa wewe mwanamke utakayemtaka ni wewe namna gani? Nakutajia vigezo vyako. Cha kwanza mzuri. Sawa. Cha pili una pesa, umenipa pesa ya kutosha. Sawa. Hata jina lenyewe ni Angel. Sawa. Sasa wewe mwanamke utakayemtaka labda malaika kutoka mbinguni, lakini sio mwanamke mwingine wa hapa duniani, hapana. Hapo baby tuko pamoja. Na la mwisho. Usisubutu kutumia kiledi chochote kile. Yaani hizo ni wewe, sitaki hata kusikia. Sitaki kabisa kusikia, kwa sababu nishashuhudia watu jirani yetu waligombana wakati niko na nini ndogo. Mmoja kamua mwenzake hivi nani kwa ajili ya mapombe. Kachukua chupa akampa rakiki. Una uhakika? Haki ya Mungu mimi nakwambia. Kama umeridhika na hayo na unaniahidi hautofanya hivyo. Tuko pamoja. Sawa. Naam. Yule sikini kwa. Hapana, ametoka. Ametoka kidogo. Sawa. Dada na furaha. Baada ya kumuoa yule mwanamke. Naishi kama naishi peponi. Na furaha dada. Pindi kile nilivurugwa. Lakini nina furaha. Na furaha hii nikaona kwamba isiishie tu kwangu mimi tu peke yake. Ngoja nipite kwa ndugu zangu. Ili niweze kuambia jamani, ndugu zangu, hebu tujumuike wote kwanza nyumbani pale kwa pamoja. Sawa? Ndicho ninachotaka muweze kujua furaha niliyokuwa nayo ni ipi. Ijapo hapa nina furaha, lakini nataka furaha ambayo muionee sasa nyumbani ni furaha gani ambayo ninayo baada ya kumuoa Angel. Haya maana mimi mpaka unanihamasisha hiyo furaha. Hey, unielewa? Sawa. Siku akija msitizie, mwambie bwana mara alikuja hapa, kesho anatutaka tuweze kufika nyumbani kwake. Sawa? Nitamwambia. Sawa. Sasa kwa kuwa mimi sio mkaaji. Sasa nataka nitoke kidogo. Naenda kwa bibi mkubwa naye. Nataka bibi mkubwa naye niende nimwambie pale mama kesho nataka ufike nyumbani. Haya. Yaani. Haya, mimi nitamwambia. Mimi ngoja niwahi kwa bibi mkubwa kwanza naye, kwa sababu nilikuwa nataka pia naye kesho awepo. Karibu sana mwanangu. Nzuri za nyumbani. Shikamo. Maraba Angel, ajambo? Ajambo kabisa. Karibu sana mwanangu. Asante. Tamara. Marahaba. Vipi mwanao, ajambo? Ajambo kabisa. Vipi anaendeleaje? Naona kinanenepa, kina afya kidogo. Jeni, mbona simuoni? Ametoka kidogo, ameenda kwa wenzie kufanya mazoezi. Vijana na umri wake ule, mipira na wakati haiwafikishi kokote. Kila siku mazoezi. Sawa, nashukuru. Mama, mimi nimekuja kwa jambo moja. Hapa nilipo nina furaha kubwa sana. Nina furaha kweli. Furaha gani wewe mwenzangu? Mama, yani nina furaha. Unajua furaha? Nina furaha sana baada ya kuoana na Angel. Sawa. Ninachokitaka mfike pale nyumbani muweze kujua furaha yangu na kuona kile ninachokivuna kutoka kwa Angel. Mara baba, sio na wasiwasi. Tutakuja kuangalia furaha uliyokuwa nayo wewe na Angel. Asante sana. Nataka mshuhudie kile ninachokivuna. Sawa. Mimi sio mkaaji. Sawa, mwana mkaribu. Sababu kuna sehemu moja hivi napitia kidogo. Ni waje tu mwanangu. Karibu, msalimie sana Angel. Haina tatizo jamani. Karibu. Karibu sana baba. Asante mama kwa elimu.
Mama. Eh. Pamoja na ndugu zangu. Nimefurahi sana kuitikieni wito wangu na kuweza kufika hapa ili muweze kuona lile ambalo nililowaitia. Na pia muweze kushuhudia furaha yangu niliyokuwa nayo kutoka moyoni. Kiukweli Angel amenipatia pesa nyingi sana ambayo sikutegemea kama ningeweza kupata pesa hiyo kimaisha. Upande mwingine naweza nikasema kwamba kiukweli maisha sasa hivi mimi nimeyapatia baada ya kumwoa Angel. Mama, nimemwaahidi mwenzangu, ndugu zangu pamoja na familia yangu, nimemwaahidi Angel hii pesa nitaitumia kwa matumizi mazuri sana ipasavyo. Cha kwanza nitanunua nyumba hii ambayo mwenye nyumba hii alikuwa ananipigia kelele sana kwa sababu zilibaki siku chache tu mimi niondoke hapa kutokana kwamba na kodi nilikuwa sina. Sasa nataka ninunue hii nyumba kwa gharama yoyote ile atakayoipata, atakayoitaka. Naona. Huo ni mpango wa kwanza. Mpango wa pili, nimemwaahidi kununua nyumba Ilala. Ile nyumba itakuwa ni ya biashara ambayo itakuwa inatuingizia pesa au kipato mimi na mwenzangu. Mpango wa tatu ni kununua nyumba Kinondoni ambako pia ile nyumba itakuwa ni ya biashara ambayo itakuwa inatusaidia kuweza kutuingizia pesa. Hiyo ndio furaha niliyokuwa nayo kutoka moyoni ndugu zangu, sikutegemea. Sasa basi, naomba na yeye nimwachie nafasi kidogo aweze pia kuhakikishia yale ninayozungumza. Jamani ndugu zangu, ni kweli anayozungumza Maron. Kweli nimempatia hizo pesa. Kwani mimi ni mtoto pekee niliyezaliwa katika familia ya kitajiri. Hivyo basi, nilizaliwa peke yangu. Wazazi wangu walipata ajali ya gari na wakafariki. Pole sana Angel. Asante mami. Wakaniachia mali nyingi sana. Ah, kwa vile nilishampata Maron, kuchukua hizo pesa na kumkabidhi Maron. Sawa. Sasa ndugu zangu, ambacho kitu naweza nikawaahidi kwa kweli ambacho naweza nikakifanya kuanzia sasa hivi. Mimi nimeandaa tafrija fupi au sherehe ili tuweze kusherekea. Sawa, tunashukuru. Asante sana. Tumewasikia, tumefurahi pia. Tulimwita kwa pamoja. Tuko pamoja. Sherehe hii ni ya furaha. Ah, mimi. Shona mwanakuta. Aiyo mwana. Yaani mwenye siamini na macho yangu. Hivi na taifa yote kusema? Kaka, sasa taifa yote kusema. Walai tena, mimi sasa sifuatilii. Unafikiri nafuatilia habari zake? Kaka, mimi naamua tu nikae zangu nyumbani kimya hata sitaki kaika. Basi nikwambie Maro na ufahamu wewe. Sio na huyo na hapo. Maro sasa hivi, yaani sasa hivi anaitwa Maro. Maro sasa hivi ana hela. Maro ana hela chafu. Maro mtu wa matumizi. Maro ana mijengo, ana bongo nyumba. We. Habari ndio hiyo. We. Maro huyu wa kwangu, Maro yeye huyo kwako nafahamu. Wezi amini. Nimekaa naona kimya. Shoga baba alikuniambia wala bana asiliana. Naona kimya mmoja ni mtu muulize vipi. Nashangaa unaponiambia ufahamu chochote. Shoga yangu mimi namfuata. Au unanishauri shoga yangu? Hapa mimi nitakusaidia. Wewe mwenyewe kumbuka kipindi cha matatizo. Mara uje kwanza ushauri hivi nilimtimua kama simfahamu. Nilimchamba kama simjui. Haya leo hii namwingia vipi? Chamsikia kama anaweza mwenyeji tia mwanzo kama mtafuta uongee nao. Sivyo shoga yangu, bado ninaachia ile sio takuwa. Sasa. Ngoja nikajitoe mimi mwenyewe hapo. Acha tu mimi niende. Kama unazobaa zote atampakua. Nafasi ndio hiyo kuifuatilia sana. Sio wapi. Na yule ni shemeji.
tu nimekuja nyumba kwa mdendelezo mwanangu. Nisaidie kuongea naye ili anirudie turudiane. Mbona nicheka tena? Hivi unaona inawezekana? Eh, mnaweza tu mkamuta nikaongea naye ina shida. Sizani kama inawezekana. Sasa haiwezekani vipi wakati bado unataka kumuta ujamuta ujamuta naye? Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Unajua katika hii dunia kuna watu wengine wanayapenda sana matatizo, na kuna watu wengine matatizo wanachukia. Wewe unayapenda matatizo? Mimi shemeji. Yeah. Na matatizo unayoyapenda tayari umeshayapata. Sasa mimi nitafuta tatizo gani wakati visa vyake mimi nilikuwa nakuja nakwambieni mume wangu anafanya hiki anafanya hiki, si nilikuwa nakuja nawaambieni na wakati mwingine nilikuwa. Ulijitahidi sana mara ya kwanza. Tena unanishangaza sana. Wakati unajua kila kitu kilichokuwa kitokea. Eh? Sisi tulijitahidi kadri uwezo wangu. Mimi na dada yangu hapa. Eh? Ili kuhakikisha mambo yaweze kwenda sawa. Lakini ukaona kwamba sisi unaohisi kwamba tunakuingilia kwenye mambo yako. Eh? Sasa leo hii Marwa amepata maisha mazuri. Eh? Alafu leo hii tena unataka tukubembeleze kila isiraisi tu ili urudiane naye. Nyinyi ni wale wanawake ambao wanaokuwa wanamwacha mtu katika wakati mgumu alafu then baadaye unakuja tena eti nibembelezee. Nani atafanya hayo wana? Labda ni mimi, sio mimi. Hivi unajua kama Malo ni ameoa? Eh? Sasa unavyoona wewe inawezekana? Yaani ameoa. Alafu eti kila isiraisi wewe unavyoona ni kwa mtazamo wako tu mwenyewe. Unaona inawezekana kabisa? Amuache yule aje kurudia wewe. Mimi sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Nasikitika sana. Tena nasikitika sana. Hakika usilolijua sawa na usikuagiza. Yaani laiti kama ungekuwa unajua. Eh? Marwa kwa sasa jinsi alivyo Marwa. Jinsi kwa sasa alivyo. Yaani ana mwanamke tena ana guu hili. Yaani kikanyaga hivi sisimizi anakufa. Sasa nashangaa wewe leo hii eti unakuja eh? Eti sisi twende tukakubembelezea kwa Malo uwe naye. Yaani wewe mtu ambaye huna hata muonekano. Yaani ukienda mbele kama unarudi nyuma. Ukirudi nyuma kama unakwenda mbele. Nani anafanya hivyo vitu? Sio mimi. Siongee hivyo jamani. Mimi ni mkanibembelezee mume wangu. Saidieni. Wazazi wako walidiriki kututoa na panga sisi. Tena familia yako ilihusika kwa kiasi kikubwa. Hata wewe pia unajua. Alafu leo mnakuja yetu na usunguza mziki. Mimi nahisi kwamba hata yani mnachokiongea sikielewi. Mimi na mbona hata niondoke zangu. Mimi naondoka zangu. Hem niache bwana usinishike. Nyinyi ongeeni mambo yenu mkishakuwa mmemaliza ndani mtanishule mimi niko ndani. Siwezi kukaa kusikiliza sikiliza ujinga mnaozungumza. Mimi nikeni poteza muda wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi nikwambie. Mimi nakuonea wewe. Lakini siwezi kwa sababu maamuzi ni ya Malo sio mimi. Ingia naye kwanza labda tukuelewa. Wewe unaona inawezekana kabisa kila hiki? Tukuelewa. Sikiza nikwambie. Baba watu alihangaika na wewe mwanzo mwisho. Anakuja kwenu. Matatizo yote na yani tena wewe mwenyewe ndio ulitaka. Wewe mwenye unataka kuachana na Marlon. Leo unaniambia mimi niende nikakuombe kwa Marlon. Kweli inawezekana? Wewe ni rahisi sana. Ha? Mtu ana mpio wake. Aache ndoa ya pili arudi tena huku nyuma. Badaka. Ndio. Nilipo kuongea naye kwanza. Kuongea naye. Wewe nenda. Hicho kitu hakitowezekana. Asija kukuta Malo ni hapa au mke wake kaonekana mimi mnafiki. Nikawa kama pia mimi sasa ndo tu. Yaani wewe ndo unakuwa kama vile unakuja kukuchonganisha. Jenny,
Kiukweli nimekuheshimu sana. Kwa naomba nieleze kilichokuleta ndani ya nyumba. Mimi nimekuja tu nimeongea kuomba msamaha. Naomba nisikilize Jane. Kwanza hilo neno la mume wangu ishie hapo hapo. Anayestahili kuniita mume wangu ni huyu. Sio wewe. Umesahau kilichotokea kwenu? Umesahau tulipotaka kuuliwa kwenu, tulipotimuliwa nyumbani kwenu? Umesahau tulipokuwa mnaniita kwamba mimi sijui miujiza si mchawi si nini? Leo hii uchawi umeisha? Jeni, kama ndicho kilichokuleta ndani ya nyumba hii, naomba utoke nje. Samahani. Naomba utoke nje. Naomba utoke nje na hilo jina la mume wangu nishakwambia hivi. Naomba utoke nje, usije kusababisha nikakua. Hebu toka bana. Nikusamehe nini? Hebu toka nje. Toka jini, au unataka nikuue uniletee madakizi? Toka. Jini, toka. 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 Hivi unataka nikufanyaje? Unaweza kuniletea panga? Hebu ipo. Fungua toka nje. Toka bana, wewe vipi? Toka. Nenda bana. Hataki hata kuniona na yeye ananiambia sitaki hata kukuona usikanyage hapa nyumbani kwangu tena. Masiara. Oh. Mume wangu kabadilika. Sio yule ambaye unamjua shemeji yako. Hivi kuna lingine kumchanganya si deo mwanamke na angekana naye. Ndio atakuwa tu yule mwanamke na sijui kachanganyikiwa na nini. Hivi mwanamke yeye umemuona? Mhm. Shogangu albino si albino, mzungu si mzungu, mwarabu si mwarabu, mchanganyiko wa rangi, zombi si zombi, mimi sielewi. Ukachanganya na ile rangi. Mwanamke mbaya huyo. Ah. Shoga yangu mgumu hata ukimtia magadi alainiki. Yaani wewe so bure hapa zina kwa mtu gani? Unajua anakishona mwanamume na yeye. Mm. So bure. Sasa nakuhakikisha shoga yangu, hilo swala niachie. Kweli shoga yangu? Mimi ndo Doris. Na kuhakikisha mao atarudi kwako. Unaona mwanzo kusikia kifura fura fura hivi. Nakuamini mimi. Yaani niamini. Niamini yani mara wanarudi kwako. Utakachomfanyia hiyo. Ila tukubaliane naye. Mawe. Eh. Nitakalokuambia, nitakalolifanya. Kubaliana. Sasa hapo mimi nakataaji tena ninapotaka kurudi kwa mume wangu. Hata mwenzangu hata kesho. Niko tayari. Kwa nitegemee. Si unajua zetu za kwetu. Mimi sipendi kuhangaika. Kwa niachie mimi. Mambo pambe. Wewe acha tusubiri. Odi! Odi!
Leta dawa. Leta dawa. Kamani we mtoto. Doris si wewe ndo kanipeleka. Na nikupeleka kwenye shirikina. Kama mambo gani ya Jeni, eh? Yani Angel unataka kuniharibia kazi yangu? Kwa upumbavu wako? Kwani kuna kipi kilichotokea? Angel anataka kuleta mapenzi ya kweli. Na hayo mapenzi ya kweli atakuja kuharibu kazi. Mama, kwa nini Angel anataka kutuharibia? Upumbavu. Watu tumemwamini kabisa. Alafu anaenda kuleta mambo ya kipuuzi kama haya. Karibu. Beba mtoto. Ninakutoa. Uende ukamkumbushe. Afanye kilicho kizuri. Sio mambo ya mapenzi. Kutuma nini? Yani unakuja unajisahau na mwanadamu? Yani umesahau kabisa kama ujini una mume. Unajua anateseka vipi? Unajua anahangaika vipi? Laiti ningepewa dakika 5 tu ningekurudisha maiti. Kitu gani unafanya? Naomba unisamehe. Najua jukumu langu. Sasa ninakupa muda mdogo tu. Jukumu lako leo nilikuleta huko. Unifanya kazi. La sivyo nikirudi tena nitakurudisha mauti. Nashukuru. Usisahau kuniombea msamaha kwa Malkia. Zingatia hayo nasema. Unafuatiliaje maisha yangu?
shida hii? Niambie, karibu. Mimi naomba unisaidie. Msaada? Msaada wani tena? Maroni amebadilika, Maroni wangu. Amebadilika, sio Maroni yule. Yaani Maroni amekuwa mlevi. Maroni amekuwa ana matusi, ananitusi mimi, ananikashifu, ananifanyia vituko vya kila aina Maroni. Anakesha ba. Maroni huyu namjua mimi. Endelea, nashindwa hata kuelewa. Sijui ni tatizo gani limempata. Maroni amebadilika, amebadilika, sio Maroni yule. Yaani naponea chupu chupu kila siku kupigwa. Yaani naomba, naomba unisaidie. Maroni amebadilika, Maroni wangu mwenzenu. Mimi ndo kwanza nakusikia wewe. Maroni anakunywa pombe? Maroni huyu namjua mimi anakunywa pombe. Wajua sije kusikia. Hata kama alikuwa anakunywa kwa siri, basi hata siku angeniambia. Lakini hata siku moja sije kusikia hicho kitu. Maroni anakunywa pombe. Kweli pesa inambadilisha mtu. Kama Maroni alikuwa hana tabia hizo, hata siku moja sije kusikia ana tabia chafu chafu. Yaani alikuwa kama mlokole, ninakwambia. Huo mlokole uko wapi? Sijaona mimi ulokole wa Maroni. Hamna ulokole. Yaani mara ya kwanza alikuwa hana pesa, hana nini. Tena wewe mwanamke alifutai tangu ulianza kuishi na wewe. Amebadilika kimaisha. Yaani wewe unanyuta naye. Umebadilisha kabisa maisha yake. Yaani kwa sababu sasa ana pesa, ana yaani ana kila kitu anayo. Yaani hata sijui hata nisemeje. Maisha sasa hivi mazuri. Sasa siku zote hizo naomba nyamaza kimya. Na dalili. Unapoona tatizo unasema. Unajua mimi ni mwanamke. Nilikuwa navumilia, huenda atabadilika leo, atabadilika kesho. Ila mpaka sasa nimefikia hapa. Unasema tu labda kesho kesho kutu atabadilika, kumbe hamna kitu. Sijui wapi nimekosea au sijui kitu gani. Yaani sijui chochote. Lakini unajua wanaume ndivyo walivyo. Yaani akiwa hana kitu ndani, ahadi nyingi za kuahidi. Nitakufanyia hiki, nitakufanyia kile. Sasa subiri azikamate. Asitie mfukoni uone. Ahadi zote za kuahidi anaziacha kama zilivyo. Anafanya ya kwake, ndio hayo yanatokea sasa hivi. Kamalo nilikuwa hana tabia hizo hata siku moja na kuhakikishia. Lakini hiyo itakuwa ni pesa sasa hivi aliyoipata ndio hiyo ambayo inamtia wazimu. Sina thamani hiyo hata kidogo. Kwa hiyo mnisaidie tu hata kumshauri labda au kuongea naye. Yaani sijui nisemeje. Basi wewe usijali. Ondoa hofu. Mimi kesho nitakuja, nitaongea naye. Umenisikia? Yaani utakuwa umenisaidia. Usiwaze, yani hapa umefika na kwambia, nitaongea naye atakwisha. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Kila jambo lina mwanzo na lina mwisho wake. Kwa hiyo sije nitakuja tutayamaliza. Asione sasa hivi ana pesa basi anaanza kubadilisha tabia. Maana hata irafiki yetu hata sisi wenyewe pia atakuwa tena hatuna thamani. Sisi ndio kama watu kama ndugu zako mnapokuwa. Tunachukuliana kama ndugu. Lakini sasa itafikia hatua hiyo pesa inayomletea jeuri ameanza kwa wewe. Kesho kishukuta kuja kwangu na kuja kwa simu na kuja. Watu wote wataona maana kwa sababu ya nini? Pesa. Umeona? Kwa hiyo pesa siku zote inakuwa kama shetani, yani inambalisha mtu. Nashangaa kabisa. Anyway, mimi sijaje kukaa, lengo langu ilikuwa ni hilo tu, kuja kuomba msaada. Kwa hiyo tutaonana. Kwa hiyo unataka chochote? Sili, silali, sinywi. Haki ya Mungu. Yaani. Haya bwana, kwa heri. Usijali, yaani wewe ndio unamsababisha yule akawa na maisha mazuri hata akuletea nyoni. Subiri kesho tutakuchama. Karibu mama. Asante mama. Za nyumbani. Nashukuru. Karibu sana. Mbona uko mimi? Maroni mama. Maroni kafanyaje tena?
Marwan amebadilika mama. Marwan kawa mlevi. Anakesha baa Marwan. Marwan ana anasa zote unazozitambua mama. Marwan amebadilika, yani hanisamini hata kidogo. Kule Marwan na mambo ameanza lini? Tangu nimemzaa mwanangu mpaka nimemlea. Alikuwa ana tabia zake moja kama hizo. Hizo tabia amezianza lini? Mama. Ndio maana nikasema amebadilika. Marwan amebadilika. Yaani amebadilika mno. Yaani kila siku naishia chupu chupu kunipigia vibao. Lakini mbona atakuwa hivi? Ndio nashangaa. Sijui, lakini Marwan amebadilika. Lakini shem, unaacha kiongea na hakika kama nafanya vitu kama hivi. Kwa sababu mimi sijamzoea hivyo kakaangu. Tangu nilikuwa nilipokuwa mdogo sijamzoea kwa kuweza kufanya vitu kama hivi. Nasema Marwan amebadilika, ananikashifu mimi, kashfa zote anazozitambua shemeji yangu, kashfa zote ananikashifu mimi Marwan. Mimi nashangaa. Mwanangu nimemlea kwa maadili yote. Hilo swala la kunywa pombe, la kukesha baa, mimi ninashangaza sana. Nisikize kwa makini. Nitakujia kwako au nitampigia simu nitamalizana naye. Usio na wasiwasi mwanangu. Nashukuru. Usio na wasiwasi. Kwa sababu mimi mwanangu sikumlea katika maadili hayo. Nashangaa hayo yale mambo ya ajabu pia inaniuma sana. Asa usio na wasiwasi. Nitakujia kwako nyumbani au nitampigia simu. Wewe nenda tu. Nashukuru sana mama. Maana siri silali mimi mama. Nashukuru mama. Karibu sana mwanangu. Karibu. Mama, hii maneno unasema nje ni kweli? Wewe sasa mtu wa kunywa pombe, wa kulala baa, halafu mpaka nafikia stage ya kumpiga mwanzo. Ni kweli? Wewe enjoy. Sasa maneno gani umeenda kumwambia mama naye nani? Eh? Kwa hiyo haya ndo nani maadili nilokulea? Sasa mama kunywa pombe si nani? Kunywa pombe kawaida tu mama. Sasa maneno gani aje kuambia huyu? Sasa wewe maneno gani umeenda kumwambia mama na kunywa pombe? Sasa kwa nini unakuwa na tabia mbaya kama hiyo? Mtoto wetu amefanya kosa kupoa pesa. Mama, sasa huyu anataka anipangie kwamba usinywe pombe, sijui nani uje hapa muda. Mama, mimi kule niko na marafiki wengine tunaendelea mama, mambo tu ya kawaida tu. Starehe kitu cha kawaida tu mama. Kwa nini usipambane na katu mke wako? Mbona hapo nyuma mbona ukukua na tabia kama hiyo? Juzi na jana ulikuwa kwa mtoto mzuri na sikukulea kwanza katika maadili kama hayo ya kunywa pombe. Unajua kama marafiki ni manani ni mashawishi na ni vishawishi vikubwa sana. Sasa nakwambia, kama wewe huyu mtaki ubinti, mulishie pesa zake, wewe ubaki na ufukara wako. Kwa sababu pesa ndio inakutia kiburi wewe. Eh? Makubwa. Sio makubwa. Mama. Hawezi kubadilika mama. Nishajaribu mwenyewe kumrekebisha taratibu. Kashirikana, hawezekani kabisa. Hivyo hivyo ndo alivyo. Mambo gani leo unazidi kukandamiza hapa Angel? Wewe vipi? Eh? Wewe unaongea nini wewe? Kamalu. Naam. Hebu kuwa mpole kwanza. Wewe umeshamkosea mzee, afu bado tena unaendelea kumsema. Hivyo ni haki? Sawa. Mtajitahidi. Maro, maro, maro. Heshimu mawazo ya mama. Mama ana nafasi kubwa sana katika hii dunia. Na hakuna mwanadamu yoyote asiyejua thamani ya mama ni nini. Hilo linanifanya niwezi kuamini kila kitu kinachozungumzwa hapa ni kweli. Maro sasa hivi umebadilika sana. Imefikia hatua hata mimi pia rafiki yako wa karibu Steve umekuwa ukiniteka. Na kila ninapojaribu kupiga simu yako Maro umefikia hatua mpaka ya kuniwekea blacklist. Mimi naikiwa blacklist. Sikiliza Steve rafiki yangu. Tambua kwamba mimi nina pesa. Na unakuta na mipango mingine na marafiki wengine. Malo. No. Pesa kama pesa ni maua tu. Kuna wakati uchanua na kuna wakati unyauka pia. Kwa hiyo wewe kama Marwan. Naam. Sasa hivi huyu atakuwa afai tena kwa bila ana pesa au hapata pesa. Mbona mwanzo mlikuwa marafiki wazuri tu. Kwa hiyo wewe vyovyote unavyo huyo wifi ndio alivyokupatia pesa zote hizo wewe wakumdharau kumfanyia mambo yote na wewe. Nini mdogo wangu na nini Tamara? Kwa nini Tamara? Sio kwa nini anakuambia. Mimi na pesa ndugu yangu. Hata kama una muda mwingine nakuwa busy kule. Steve unakuta na mipango mingine, Steve na marafiki wengine napanga ndugu zangu. Baba nimemwambiaje? Wewe enjoy kama unataka. Unisie pesa zake, wewe baki na maisha yako.
Mama. Rudi pale pale tulikotoka kwenye ufukara. Kwa sababu huyu amekupa pesa ndio anakutia kimuli wewe. Basi mama nimekuelewa. Maron.
usiniogope. Hizo. Usiniogope Maron. Niache nikimbie. Maron. Endapo ningehitaji kukuzuru, ningekuwa nimeshakuzuru muda mrefu. Maron. Nakupenda sana. Nakumbuka kabisa kipindi cha nyuma, story ya babu yako. Ndio. Babu yako alishazaa mtoto akatolewa kafara ujinini. Hata mimi pia niliagizwa kuja kwako kuzaa na wewe ili huyu kiumbe hajatolewa kafara ujinini. Ina mimba yako. Una ujauzito? Asante, lakini acha nikimbie. Maron. Usiniogope. Usiniogope Maron. Ninakupenda sana. Nimemsaliti malkia wangu kwa ajili yako na hiki kiumbe chetu. Maron. Ninaenda bahari ya saba sasa. Natambua malkia lazima atanifuata. Ndio. Maron. Wewe ndo msaada wako kwangu. Maron. Unafahamu Chikuruku Makadonda? Unafahamu. Yule ndiye atakayekusaidia. Yeye ndo atakusaidia kunirudisha mimi tena. Nije kuishi nawe. Na kulea kiumbe chetu Maron. Ndio. Usisahau. Unisaidie Maron. Nakupenda. Naondoka sasa. Mbona kama leo hauko sawa? Na wakati sisi siku zote tumeshakuwa tumekuzoea sasa mimi na dada yangu. Tunakujua wakati wote ukija huwa ni mtu mwema, kwa mchangamfu. Umetufanya muda wote tujisikie hata unapokuwa haupo, tunakuwa tuko wapweke tu. Tumeshakuzoea. Sasa leo vipi unaonekana kama mtu ambaye hauko sawa? Tofauti na siku zote unapokuja. Kuna nini? Dada. Naomba nimesamehe. Kosa gani? Kuna jambo lolote mama umefanya kosa kwetu? Nampenda sana Maro. Nilikuwa tayari kwa kila jambo. Nimempa utajiri. Nimefanya kila kitu. Nampenda sana Maro. Ila Maro amevunja masharti yangu. Masharti? Masharti gani? Mimi nimetoka ujinini kuja kuzaa na Maro. Hapo awali familia ya Maro alizaliwa mtoto kutoka kwa babu yake Maro na kuletwa ujinini kutolewa kafara. Kafara ambayo ilipoteza waume zetu wote. Na sisi tulimwomba malkia aturejeshe waume zetu baada ya kazi moja kuisha. Ndipo malkia akaniamuru nije kuendeleza chembe chembe damu ya familia ya kina Maro. Uona mwelewa? Maana unaelewa kama katuletea hadithi, hiyo hadithi yake nzuri. Nikaja kuzaa na Maro. Na hapa nilipo ni mjamzito sasa. Umeona sasa? Yaani hilo ndio ulikuwa umeliacha sasa. Na hilo ulitakiwa uliseme toka mara ya kwanza. Kumbe maskini ya Mungu na ujauzito. Hilo ni jambo la furaha sasa. Sasa kwa nini enje unakuwa katika hali kama hiyo? Umezunguka kote kumbe mjamzito. Ndio maana nikakuuliza samahani.
Lakini hayo masuala ya kutaja si mara majini, mara manini, si mara si kitu gani? Hayo yanahusiana na nini Angel? Eh? Hilo ni jambo la kuwa na fla. Eh? Jambo la faraja hilo. Eti. Naomba ni msaidie Maron. Maana mimi kwa sasa nimeshafanya usaliti. Nimesafiki familia yangu. Kwa kuwa nampenda Maron. Najua kabisa Malkia hataniacha salama. Hivyo basi naombeni mumsaidie Maron. Naona kama maigizo. Sio maigizo yenyewe mapya. Naombeni mumsaidie Maron. Mimi naondoka sasa. Naenda bahari ya saba. Bahari ya saba. Maron. Nduri tena duniani. Nije kuishi naye na kulea kiumbe chetu. Siko tayari kabisa kukitoa kiumbe changu kafara. Kwa heri. Wewe! Kumbe kwa! Kumbe! Abi. Naomba unisaidie mama. Kwanza natanguliza msamaha. Naombeni mnisamehe. Nampenda sana Maron. Mama. Maron amenisaliti mimi. Mama. Mimi ni jini. Jini? Ni jini mama. Jamani. Nimetoka ujinini. Kuja kuzaa na Maron. Hapo awali. Mamu yake Maron. Alizaa mtoto. Akatolewa kafara ujinini na kupotezwa waume wetu wote. Wewe swabali umepewa na nani? Kama umezipata wapi? Natambua. Achana nazo swabali. Ongea za kwako. Majini wote wa kike tukaamua kumuomba Malkia turejeshee waume zetu. Baada ya karne moja kupita sasa, Malkia akaniteua mimi kuja kuzaa na Maron ili mtoto akatolewe kafara ujinini. Kwa hiyo mama, leo na kubaki tu kirahisi kwamba wewe uko ujini. Hapa nilipo mimi ni mjamzito sasa. Mjamzito? Tafadhali nakuomba msaidie Maron, nampenda. Nampenda Maron. Nitamsaidia saidia. Mimi nimesaliti ujinini. Lazima Malkia atanitafuta mimi. Hivyo basi, naomba msaidie Maron aweze kunirudisha tena kwa baadaye hapa duniani. Niweze kuishi naye na kulea mwanetu. Siko tayari, siko tayari mwanangu awe kafara. Siko tayari kabisa mama. Nakuomba. Tafadhali. Naomba umsaidie Maron mama. Sasa nipe mbinu za kumsaidia. Mimi nitamsaidia vipi Maron? Yaani shemeji, katika hadithi unazoona hadithi siku zote, hii ndio hadithi. Yaani sitamani hata iishe. Hebu endelea kusimulia. Saidia wewe mama Maron, saidie. Ukiwa na yule mganga. Utamsaidia. Sasa si ndio maneno ya kusema. Sasa unaniambia msaidie, mimi nitamsaidiaje? Mimi naenda mama. Naenda, nisije nikakutwa hapa. Naenda mama. Unaenda wapi? Kwa nini umenisaidia? Wakati ndio chanzo cha matatizo.
naomba unisaidie. Hata na yote yaliyopita. Najua nilikukosea. Lakini mwenzio na matatizo. Naomba umsaidie Maron. Aweze kunirudisha tena mimi duniani ili tuje kulea vizuri kiumbe chetu. Naomba unisaidie tafadhali. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Lakini nitakachomfanya mwenzako katika dunia hii hakijawahi kutokea. Asante. Kama utanisaidia. Saidia Maron. Mimi naondoka. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Mwanangu akunisaliti nini? Mimi? Kusaliti? Siamini masikio yangu wala macho yangu. Angel, wakuweza kukimbia. Angel bakusaliti. Na kutangaza mwanae hawezi kutolewa kafara. Mama, Angel alichokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini anatusaliti kama hivi? Hatutomwachia hata siku moja. Hatuwezi kumwachia Angel. Au nini mtamwachia? Mama, inabidi tufanye kitu. Tufanye kitu kwa haraka sana. Angel. Angel tulikuwa tunamtegemea na akatumwa kazi leo kwenda kutusaliti sisi. Hii ni dharau. Ni fedhea kwangu. Halima, beba da. Nahitaji kichwa cha Angel hapa. Sawa Malkia. Mara moja. Na nini? Namuhitaji Maron hapa. Tutamleta hukumu. Fanya kama nilivyowaambia. Sawa Malkia. Kinachoendelea? Tambueni. Matatizo hayo yote yasababisha Maron. Maron? Amefanya nini tena? Hivi, Angel ni jini au ni nini kinachoendelea? Maana tunashindwa hata kuelewa unajua. Angel ni jini. Kwa dharau za Maron. Amepelekea matatizo hayo yote. Laiti Maron asingeniletea dharau, matatizo yasingetokea. Lakini sisi tumeambiwa wewe ndio unaweza kuletatua hili tatizo, na ndio maana tumekuja kwako tunaomba msaada wako. Ni kweli. Na mimi ndio kuwasaidia. Natambueni kwamba kwa sasa hivi kuna matatizo makubwa juu ya Maron. Kuamini hilo. Angalieni pale. Sasa nitakusaidieni. Na ili muamini hilo.
kama nipo katika vita kubwa. Aminini hiyo. Alima! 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 Chukuruke! Chukuruke Makarondo! Unanichezea akili yangu? Ni mimi. Chukuruke, kumbuka nimekufungia wapi? Huu si wakati wako Alima. Huu si wakati wako Alima. Kama ulipata nafasi kipindi kile, utapata nafasi tena. Sasa nataka nikukumbushe kama mimi ndio jini Alima. Nadhani nimetambua kama nina vita kubwa sana. Nendeni, tawasaidia. Chukuruke, wako salama? Salama. Nendeni, tawasaidia.